Hii ni kona ya zungu kutoka J Media. Kona ambayo inapiga kona na kukufahamisha mambo mbalimbali ambayo pengine hukuyajua au kuyawaza kabla. Na leo kona ya zungu inakuletea kifimbo cha baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kifimbo ambacho alipenda kukibeba siku zote alipokuwa katika mambo yake mbalimbali. Kifimbo hichi kimeongelewa sana na ni kifimbo ambacho kimehusishwa na imani mbalimbali. Kila mtu anazungumza lake. Kona ya zungu ina ukweli kuhusiana na kifimbo hichi. Kwa miaka mingi watu wamekuwa wakitoa maelezo kadha wa kadha kuhusu kifimbo ambacho Mwalimu Julius Nyerere alibeba kila alipokwenda. Kuna ambao wamesema sio kifimbo cha kawaida na kuna wanaohusisha kifimbo hicho na zindiko. Mjadala juu ya kifimbo ulipata nguvu baada ya Mwalimu Nyerere kuhutubia kwenye sherehe za sikukuu ya wafanyakazi duniani. Ilikuwa ni mjini Mbeya tarehe 21 Mei 1995. Wakati wote mwalimu akihutubia, alikuwa akikigonga gonga mezani kifimbo kile. Huku akisisitiza jambo ambalo alionyesha kukasilishwa nalo ama swala fulani. Yale alikuwa anakigonga gonga kile kifimbo akionyesha amekasirishwa na kitu ama swala fulani. Kuna ambao bado wanasema kifimbo cha Mwalimu Nyerere kilikuwa na nguvu fulani ya asili ya kimila ambacho kilimfanya aheshimike na kuogopwa. Mwandishi wa vitabu W.E. Smith katika kitabu chake kuhusu maisha ya Mwalimu Nyerere ananukuliwa akizungumzia nguvu za jadi kwenye kabila lake la Wazanaki. Sabane, anasema ya kwamba katika kitabu hicho Smith ananukuu baadhi ya maoni ya mwalimu kuhusu nguvu za jadi hasa katika jamii za Kiafrika. Anaeleza kuwa mwalimu Aprili 1966 aliulizwa kama angeweza kueleza katika lugha ya Kiingereza kuhusu manyoya ya mbuzi ambayo alichanganywa na nywele zake ili kusababisha mbuzi waliopewa na ndugu zake asagwe kwa urahisi hadi nyumbani kwao. Smith anamnukuu Mwalimu Nyerere akisema, nilipokuwa na umri wa kiasi cha miaka 10, siku moja baba, yani Chifu Nyerere Burito, alinituma ni mfuatane na mke wake wa kwanza, mmoja wa mama zangu wa kambo, kwenda katika kijiji kingine, umbali wa maili 8 au 10 hivi, ambako mmoja wa jamaa zake huyo mama alikuwa amefariki. Tulipokaribia kuondoka katika kijiji hicho, kurudi nyumbani ndugu zake wakampa mbuzi, lakini mbuzi yule alikataa kutii. Na wakati nilipokuwa na kurupushana naye, mmoja wa jamaa za mama yangu wa kambo akasema, usio na wasiwasi, nitakurahisishia kazi. Basi akang'oa nywele kidogo kutoka kichwani kwangu na manyoya kidogo kutoka katika kichwa cha yule mbuzi, akazichanganya na mizizi fulani, akatafunia pamoja na halafu akampa mbuzi akala. Yani akachukua manyoya ya yule mbuzi akachanganya na nywele zile za Mwalimu Nyerere, akatafuna pamoja akampa yule mbuzi akala, yani akampa yule mbuzi akatafuna. Akasema, sasa mbuzi atakufuata. Na kweli bwana, unaambiwa mbuzi akamfuata njia yote mpaka nyumbani. Ndio alikuwa ameelekea kabisa, alinifuata kama mbwa, anasema Mwalimu Nyerere katika kitabu cha Smith. Smith amemnukuu Mwalimu Nyerere akisema pia, mimi si zani ni vigumu kama watu wanavyofikiri. Katika maisha ya kikabila, kijana anapofika umri wa miaka 12 huwa karibu anayehitimu. Ndio unajua mambo mengi ya maisha katika umri wa miaka 12. Unayajua yote unayotakiwa uyajue ambayo hujulikana hadharani, lakini lazima unafichwa sana siri za wazee. Mwandishi anamnukuu mwalimu Nzizo akisema kuwa Wakristo wanayakataa mawazo ya kikabila huku wakiwa na sababu chache za kufanya hivyo, kwa sababu hata wenyewe wanaamini vitu ambavyo haviwezi kuelezeka. Anasema, nikimnukuu, ninalofahamu mimi ni kwamba yule mbuzi alinifuata na nikijitahidi sana kufikiri naweza tu kusema sijui, anasema Mwalimu Nyerere. Masimulizi kuhusu mbuzi ndio yamefanya wengi kuamini kuwa kifimbo cha mwalimu kinaweza kuwa na nguvu za asili, yani kifimbo cha Mwalimu Nyerere. Nguvu za asili kama nguvu za kufanya mbuzi afuate mtoto kama mbwa badala ya kusagwa. Aidha, ile tabia yake ya kuwa nacho popote alipokwenda iliongeza tetesi na kukuza mijadala. Je, kulikuwa na nguvu yoyote ya kijadi ndani yake? Sabane, bali kuna taarifa pia kuhusiana na kifimbo kimoja. Sabane, makumbusho yake pale Butiama Musoma vijijini vinaonyesha kuwa vipo vifimbo vyake vingi na mkwaju aliyotumia wakati wa kupigania uhuru.
huenda bado nimekuacha kwenye kitendawili, yani kwamba hichi kifimbo cha Mwalimu Nyerere siri yake ilikuwa ni nini. Wanahistoria pengine wana kazi kubwa ya utafiti ya kutuambia hapa kwamba hichi kifimbo cha Mwalimu Nyerere kilikuwa cha nini. Kona ya Zungu imeyapata majibu. Weka pause, kunywa maji alafu nakupa siri. Sasa nakueleza ukweli kuhusiana na siri ya kifimbo cha Mwalimu Nyerere ambacho alikuwa akitembea nacho popote na kwenda nacho popote pale. Kuna hadithi nyingi kuhusu kifimbo cha Mwalimu Nyerere alichokuwa akipenda kukibeba. Kila mtu anasema la kwake, na nimekupa mfano wa maneno ambayo alizungumza Mwalimu kuhusiana na imani za kimila. Kuna wengine ambao wanadiriki kusema Mwalimu Nyerere alizikwa nacho eti kile kifimbo. Sasa kwa taarifa yako ni kwamba kwa mujibu wa ndugu wa karibu kabisa wa Mwalimu Nyerere, wanasema zile fimbo Mwalimu Nyerere alikuwa nazo zaidi ya 4. Yaani hakuwa na fimbo moja, alikuwa nazo zaidi ya 4. Na nyingine alinunua mwenyewe na nyingine alipewa zawadi. Na yupo mzee mmoja pale Moshi anasema aliwahi kumpa zawadi fimbo baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Kwa hiyo zile fimbo alikuwa nazo zaidi ya 4. Na wanasema Mwalimu Nyerere, yani ndugu zake, na kwa mujibu wa wajukuu zake wanasema babu alikuwa na fimbo nyingi sana na alibeba yoyote anapotoka nyumbani. Na wakati mwingine aliweza kusahau na kutuagiza tumpelekee, na kama ameshetoka, wanasema wajukuu zake kwamba wakati mwingine Nyerere Mwalimu baba wa taifa alikuwa anasahau ile fimbo na kuagiza wajukuu zake. Lakini bado hatujapata sababu ni kwa nini alikuwa anapenda kubeba ile fimbo. Ni fashion tu. Kwa taarifa yako ni kwamba mmoja kati ya wajukuu wa Mwalimu Nyerere ambaye anaitwa Moringe anasema kwamba amewahi kusikia kuwa asili ya Mwalimu Nyerere kutembea na fimbo hiyo ilitokana na nia yake ya kuvuta sigara. Unajua Mwalimu Nyerere alikuwa akivuta sigara wakati fulani Sasa unaambiwa alikuwa akivuta sigara. Sasa wakati Mwalimu Nyerere baba wa taifa anataka kuacha kuvuta sigara, alipewa fimbo kama njia mbadala ya kushika kitu mkononi ili aweze kuacha sigara. Yaani ile fimbo ambayo alikuwa anatembea nayo kila sehemu alipokuwa nayo kila wakati, unaambiwa alikuwa anaitumia ama alipewa ya ili aitumie kama njia mbadala ya kuacha sigara. Leo tumetatua utata kuhusiana na fimbo ya Nyerere. Usiache kusubscribe ili upate notification kila ambapo Kona ya Zungu inapanda hewani hapa J Media. Kwa story kali kama hizi, subscribe, notification utaipata, alafu unaenjoy.